Naitwa Elias Oluoch. Mimi nafanya kazi ya mjengo na kila siku naamka kama kuna mali naenda na hakikisha naamka saa 11 asubuhi. Alafu natembea mguu mpaka kule nitaenda kufanya hiyo kazi. Na naenda enda mbali nikitoka Kibira naweza enda mpaka Kasarani. Ama tuende pande ya Indaswaile sana sana tunaenda pande ya Indaswaile kutafuta kibarua. Sasa ni miaka kama 11 hivi. Kazi nilileta hapa, nilikuja hapa 2002. Yani kuna simu. Hii simu niliuziwa na rafiki yangu. Na aliniuzia kitu kama 1000. Nilinunua simu, haja yangu kubwa ilikuwa ni sana sana maneno ya kutafuta kazi. Inanisaidia sana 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 kutafuta kazi. Kama saa hii, naweza itiwa saa yote kazi kupitia kwa simu tu peke yake. Alafu tena maneno mengine ni kuongea na watu wa nyumbani, wajulia hali vile waendelea huko. Betri ndio muhimu kulingana na mimi. Betri yangu bora simu ifanye. Challenges za simu ni hata ndio huwa nakosa sana sana. Kwa hivyo saa ingine nakaukiwa mpaka inabidi nikitaka kuongea na mtu na mtumia please call me. Kwa siku tuseme naweza tumia kitu kama 50, kama mfuko yangu iko sawa naweza tumia kama 50. Hiyo ni pesa mingi ya mwisho naweza tumia kwa siku. Nitachagua airtime kwanza kwa sababu hiyo airtime inaweza fanya nipate kazi, nipate pesa. Hii simu imenisaidia sana kwa sababu siku hizi kazi kitokea tu juu nimejuana na watu wengi, kazi kitokea tu wananiitia kazi. Alafu malipo inategemea na mtu kwa sababu unaweza pata mtu, ule mtu analipa watu vizuri na wale watu wanalipa watu vibaya. Kama unaweza kuta ule mtu atanilipa pesa mzuri kwa siku, atanilipa 500, huyo ni mtu mzuri sana na hiyo 500 ni pesa mingi sana, itanisaidia kwa sababu najua mimi nikipata 500 saa hata nikiwa mbali kiasi gani nitajaribu kwanza nitembee, ili nikifika nyumbani nikichoka njiani ndio naweza panda gari, sio zaidi ya shilingi 20. Inaniokolea jazi ni kukopa kwa safari kwa mnakopa kama mbao. Alafu sikile nitapata nitarudisha. Ingawa saa zingine wananionya ati ikifika ukimaliza siku 3 hatutakuwa tunakupatia tena mpaka umalize siku 12. Niko na wife tunashare na hii simu yangu. Kuna wengi sana tunafanya naye kwa mjengo, mtu ana simu na pengine anataka kuongea na watu, anataka kuuliza kazi ama anataka kuongea na wazazi wake huko Ushago, ananiomba simu.